Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika Jumapili hii ya tano baada ya Pasaka. Tuanze kwa kusikiliza somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane, sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Yesu aliwaambia wafuasi wake, "Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu." Neno la Bwana. Kaeni ndani yangu mimi na mimi nikae ndani yenu. Ndugu zangu katika Kristo, katika Jumapili hii ujumbe mkuu ni kubaki ndani ya Kristo. Jambo hili linajitokeza katika somo la kwanza, ambapo Paulo anaingizwa katika jumuiya ya waamini, pamoja na kwamba walikuwa na wasiwasi naye kutokana na kwamba hapo awali aliwakamata na kuwatesa waamini. Kuongoka kwake ndiko kunakoleta matumaini mapya katika Kristo. Ndicho kinachosisitizwa sana na Kristo katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde. Yesu anatumia mifano halisi na inayoeleweka kwa wasikilizaji wake kufikisha ujumbe juu ya siri za ufalme wa Mungu na ukweli juu yake na Baba. Wayahudi wanaelewa kabisa kuhusu shamba la mzabibu, mkulima, mzabibu na matunda yake kuwa vinakuwa pamoja ili kupata mazao bora. Wanajua ni nini kinatakiwa ili mzabibu uweze kutoa matunda bora. Pia wanaelewa ya kuwa mkulima huchenga vema mti wa mzabibu na kutoa matawi yasiyozaa ili yale matawi bora msimu ujao yaweze kuzaa zaidi. Sio jambo geni kwamba matawi yasiyozaa baada ya kutolewa hunyauka na kutupwa motoni kama kuni. Pia maandiko matakatifu katika Agano la Kale yanaueleza mzabibu kama ifuatavyo: "Kwa maana shamba la mzabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza." Rejea kitabu cha nabii Isaya sura ya 5 aya ya 7. Sehemu nyingine twasoma: "Nami nilikuwa nimekupenda, mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?" Rejea kitabu cha nabii Yeremia sura ya 2 aya ya 21. Ndugu zangu katika Kristo, Injili ya Yohane imechukua dhana hii ya mzabibu na kuifanya kuwa alama ya Kristo. Kwa Kiingereza tunasema ni Christological symbol. Ndiyo maana tunasikia Yesu akisema, "Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi." Yesu anamuonyesha Baba yake kama mkulima wa mzabibu huu mpya. Nao wote wanaojifungamanisha naye kama matawi wanatarajiwa kuzaa matunda mema. Yote matatu, yaani mkulima, mzabibu
na matawi kwa pamoja ni nguzo muhimu katika kupata mavuno bora. Bahati mbaya mavuno hayakuwa mazuri. Nabii Isaya anaeleza jinsi ilivyokuwa. Nitaimba juu ya rafiki yangu, wimbo wa rafiki yangu na shamba lake la mzabibu. Rafiki yangu alikuwa na shamba la mzabibu juu ya kilima chenye rutuba nyingi. Alililima vizuri na kuondoa mawe yote. Akaotesha humo mizabibu iliyochaguliwa. Alijenga mnara wa ulinzi katikati yake. Akachimba kisima cha kusindika divai. Kisha akangoja lizae zabibu, lakini likazaa zabibu chungu. Naye anauliza, ni kitu gani nilichokosa kulifanyia shamba langu, na nilipotazamia lizae zabibu nzuri, mbona basi likazaa zabibu chungu? Rejea kitabu cha nabii Isaya, sura ya 5, aya ya 1 hadi ya 4. Ujumbe huu unatupeleka moja kwa moja katika sakramenti ya ubatizo, ambapo tunafanywa kuwa watoto wa Mungu na wa kanisa. Hapo tunamvaa Kristo. Tunaungana na kuwa kiungo katika mwili wa Kristo, yaani kanisa. Tunapewa kitambaa cheupe kama ishara ya utakatifu, na tunaalikwa kukitunza na kukifikisha kikiwa safi katika uzima wa milele. Watu wanashangilia na kufurahia, na wakati huo tunafananishwa na tawi zuri la mzabibu lililojishika kwa Kristo. Je, sisi kama matawi tunazaa zabibu tamu au chungu? Swali linakuja, nitajuaje kama ni tamu au ni chungu? Maisha yetu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na Mtakatifu Paulo anatuambia, hata kama nitasema kwa lugha za malaika, kama sina upendo, mimi sifai kabisa. Hapa tunapata picha ya tawi lisilozaa na linalozaa. Kwa kutafakari na kuishi amri ya upendo kwa Mungu na jirani, ambayo Yesu alisisitiza. Upendo huu Mtakatifu Paulo anaufafanua sifa zake na kusema, upendo huvumilia, huhifadhi, hauna wivu na au majivuno. Upendo hauna kiburi, wala haukosi kuwa na adabu. Hautafuti kujipendeza nafsi, haukasiriki upesi, hauweki orodha ya mabaya, haufurahii mabaya, bali hufurahia kweli. Rejea waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 13, aya ya 4 hadi ya 7. Kumbe basi upendo ndiyo njia pekee itakayoweza kutusaidia sisi kama matawi kuzaa zabibu njema. Mara nyingine tunajisahau na kuzaa zabibu chungu. Tunajishughulisha na kuwa maarufu, kupata vyeo, mali nyingi na maarifa mengi. Lakini kama hayatafanyika katika misingi ya upendo, Paulo anasema, hata tungeongea lugha za malaika ni bure kabisa. Pengine katika kuyatafuta hayo tunayodhani ni ya muhimu, tunaumiza na kudhalilisha wengine, tunawanyima haki, tunadhulumu, tunasababishia watu magonjwa ya presha, vidonda vya tumbo, kisukari, na hata wengine wanapoteza maisha. Huku ni kutokaa ndani ya Kristo kama tawi na kuzaa matunda mema. Tunasahau wenzetu pia ni matawi kama sisi katika mzabibu huu. Ni nini ambacho Mungu hajafanya kwetu mpaka tunakuwa na ujasiri wa kuhakikisha kuwa Mungu hatavuna matunda mema kutoka kwetu? Tunaalikwa ndugu zangu kukumbuka maagano yetu ya ubatizo na kumwomba Mungu aturudishe na kutuangazia uso wake, ili pale tuliposhindwa kujifungamanisha na shina la mzabibu, yaani Kristo, atusamehe na kutuimarisha ili tuweze kuzaa matunda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Mzabibu na nyinyi matawi yangu, tawi ni na kutoka kwa mti huu. Kila tawi hunya